mwanangu, mambo na yeye yafanya hayapendezi machoni pa watu. Kila unakopita mwanao malaya anafanya hivi, hadi kaka zako wanaona aibu mtaani wanakopita. Kila sehemu wanakusema wewe, kila sehemu wanakusema wewe. Mamangu, badilika. Kwa nini unakuwa hivyo? Hapo ulipofika na kutegemea, lakini sasa hizo sifa zinazotokea mtaani zinaniumiza mimi mama yako. Jamani, hebu badilika mwanangu. Mama yetu, kama unazingua bwana. Yaani mimi hapa nilipo sasa hivi mamangu, maisha nyesha nioa. Sina mpango wowote wa kuolewa, yaani nilofikiria kabisa, sina mpango wa kuolewa mimi. Yaani kudanga ndo maisha yangu. Yaani unaona poa kabisa. Chana mimi bajita. Kwa hiyo wewe unaona ni sifa unavyofanya hivi? Mama unazingua. Hao watu ndio usema wanasema mimi wananiona sio nadanga. Wao kwani hawafanyi? Wao nyinyi wanafanya? Au kwa sababu hawaonekani? Bora mimi naonekana wanadamu na Mungu wangu mwenyewe ananiona. Hata wanajificha jinsi ni kitu gani yani? Bora ufanye watu wakuone ile kwamba wewe mdangaji, fresh maisha anaenda kwa sababu anadanga. Uliko unajificha tu ni mgogo wa kuoni bwana. Bora kile kwa wewe. Wewe naona ni mkubwa. Mbona unaongea ongea mambo ambayo ana akili na ustaarabu. Wewe na mama si mkubwa. Mbona kwa kama una akili ndo dada mkubwa wa kwanza, kwa kama una akili unafanya mambo ya kuaibisha huko mtaani. Ndoko sinisimkua. So, mimi na wewe nani mkubwa? Mimi na nani mkubwa? Mkubwa la mimi mwanaume, wewe mwanamke. Kwa hiyo mwanaume ushakuwa mkubwa. Mimi ninachoo kwako. Sana mimi bwana. Sister. Sikize basi bi mkubwa anavyoongea. Au maneno yote ujue hadi amesema, ameyatoa moyoni kwa uchungu. Usikilize basi. Usipingepinge sana. Afu mimi unje sielewi nyie, eh? Huko kudanga kwangu huko kila siku ninapoenda kudanga. Nyie mnioga viziera nyie? Eh? Sio pagapage viziera hapa amri hapa kwa sababu kudanga kwangu. Danga. Kudanga mimi si stare yangu. Umesikia maza? Yaani mimi bila kudanga nisielewi. Yaani shazoea ile kudanga maisha yangu yanaenda kwa kudanga. Yaani mpaka nidange ndo mambo yanaenda. Mwanangu mimi nakuelekeza ni maisha ambayo wewe baadaye yatakuweka sehemu nzuri. Una ukijiweka vizuri unaweza kupata mwanaume mzuri mwanangu, ukafunga ndoa, tukaishi vizuri, ukaishi kwenye amani. Wewe unasema binadamu anakujua, Mungu wako anakujua. Mungu anakujua kwa hayo unayofanya. Baada rudi yale yale tena. Mimi nishakwambia maisha yashanioa. Siolewi. Ishazoea kudanga, yani kudanga ndio stari yangu ya kudanga mambo haya. Wewe muache. Uno maisha ulichagulia. Sasa muache litolo mkuta lolote atajua mwenyewe. Afisia hakuna time na achana naye. Fanya maisha yako. Mkubwa. Mpaka hapa nilipo nisingekuwa na danga. Upo? Kwa wewe ndio umechangia kufika hapa. Kwa achana mimi kabisa. Mimi unaniambia hivyo. Niliyekuweka tumboni kwangu miezi 9 nikakuzaa, leo unaniambia hivyo. Mimi huyo. Wewe uliyenyonya hapa. Leo unaniambia hivyo. Chukua hatua mimi nakwambia. Chukua hatua. Yaani wewe mimi ndio nanisonya kabisa. Wewe mkubwa. Yule kashapa salama, achana naye. Yaani mimi ndio ananiambia hivyo. Mimi mama yako. Kama sijakuweka hapa tumboni miezi 9 wewe, utaona maisha yako yatakavyokuwa. Nakwambia utaona. Kama sio mama yako mimi. Hey, Mungu huyu hapa. Utaona. Mbona nielewe mama angu, mbona nimeshajielezea vya kutosha. Umeshanilaani vya kutosha. Umeniambia dunia itanifunza. Kweli mama, dunia imenifunza. Uliniambia kwa kuwa siwezi kukusikiliza, asiyesikia la mkuu atavunjika roho. Mama, mimi nishavunjika mwanao. Msinichukulie hasira. Yaani hata iweje dunia ipinduke, kichwa chini miguu juu, mamangu mimi ni mwanao. Siwezi kubadilika. Hekelele. Unaona sasa, umehangaika, uliambiwa na bibi mkubwa, ukajifanya uelewi. Na kuondoka kukejeli kujeli kutukana ovyo. Umeona sasa ulichokukuta? Nodi kwa mama tena. Uliambiwa ukafanya dharau. Eh? Na nilikwambia mimi mkubwa kwako kicheo, japo wewe mkubwa dadangu, ya mimi kaka yako. Kapita hivyo kaondoka zako vipi? Halo, umeona sasa kilichokukuta? Usiongee hivyo. Ngoja kwanza.
Nakumbuka siku ile tulivyokaa pale ukawa unajibizana na mama. Kile kitu mimi sijapenda kabisa yani. Uliambiwa hivi uachane na kudanga, lakini mwisho wake ulimtukana mama na ukapuuzia. Mama nini? Sijui mama kitu gani? Simuona alokuta sasa hivi. Unaanza kuomba msamaha na matatizo ushayapata. Unapoongea unazidi kumtia mama hasira. Ninyi mimi ni ndugu zangu. Acha dharau. Na ule ndugu wangu kijeli sisi tunakulisha, unamlisha nani hapa nyumbani? Aloki kwa wapi sasa? Kiko wapi sasa leo? Hiki mdogo wangu tuliambie turudi nyuma. Wewe tangu umezaliwa mpaka umri huo hujawahi kukosea wewe. Hujawahi kumkosea mama. Si unaposiaga na anakusamehe. Kwa nini mimi? Leo umezidi. Samehe mama. Mama naomba unisikilize mimi mwanao. Leo umenijua mimi ni mama. Leo. Leo hii. Mama. Mama angu. Ni mwanao, naomba unisikilize, naomba unisamehe mama. Haki ya Mungu sitarudia. Sitarudia mama angu, niko chini ya miguu yako, dunia ishanifunza. Dunia imeninyosha, na sasa hivi nimenyoka hivi. Yaani nimenyoka na kweli nitakuwa binti mzuri, nitakuwa mtoto mzuri. Sio nisionye mama angu, sijui kama kuna mtoto aishaye kutokea kuwa mzuri kama mimi ambaye nimebadilika sasa hivi, na kuahidi mama angu. Usinifanyie hivyo mama. Mama usinifanyie hivyo, naomba unisamehe. Mami, dunia imenifunza mwenzenu, dunia imeninyosha. Wewe ni ufala wako mwenyewe. Aloki kwa wapi sasa? Kinachotakiwa kuwa ni kunitetea mdogo wangu, usigongelee msumari zaidi. Mama, mimi mwanao. Hakuna chochote kinachoweza kubadilisha mimi kuwa mwanao. Nitabaki kuwa mwanao. Mama nisikilize. Najua kwamba ni mwanangu. Ndio maana nikakwambia mwanangu, mimi ni mama yako. Niwe mweusi, niwe mweupe, niwe mrefu, niwe mfupi, mimi ni mama yako. Wengine wote utawaita mama, lakini mimi ndio mama mzazi. Mama yote nimeshayajua. Ndio maana nimerudi kuomba msamaha. Mama, mimi kuna kubwa hilo nikuta. Nakusikiliza. Wewe una maisha yangu shangamia. Tuna tangu kera ya kuishi mama angu. Ningejua tangu mwanzo ningekusikiliza. Lakini jeuri yangu ndio nifikisha hapa. Mama, mimi mwanao nimeathirika. Mwana, msikia mwanao? Kaangaika, kapata la kulipata, leo anarudi katuletea gonjwa, kaasirika. Mimi ndugu yenu, lakini msinifanyie hivyo, msinitenge. Badala ya kuasirika. Mama nisamehe. Nitabaki kuwa mwanao tu. Mwanangu, nilikwambia mimi mwanangu, leo unaniambia nini mimi? Eh? Ndio nimesha kukosa tena mwanangu. Nakumbuka ile siku tulikutana. Tumekutana wote hapa, mama yako, mdogo wangu na mimi na wewe. Bi mkubwa akakwambiaje? Bwana wewe, tabia yako kudangadanga uiache. Ukasema kudanga nini? Eh? Kwani umedanga ngapi? Hii ndo kazi yangu. Maneno hayo hujasikiliza. Ona sasa kilichokukuta. Sasa hivi unaomba msamaha tu. Sasa unategemea nini? Nani atakusaidia? Mwanangu, nitakupokea mwanangu wewe, jamani, kioo changu. Umenifanya nini mwanangu? Mimi nilikwambia jamani, nilikwambia mwanangu, nilikwambia mimi yote haya ungenifikiria yasingekukuta. Mwanangu, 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 umeniweka wapi jamani? Mwanangu, mimi nakukosa jamani. Nitakupeleka wapi jamani? Mwanangu,
Mwanangu jamani, mwanangu mimi jamani. Jamani mwanangu jamani, mimi nimekusamea lakini ndio nimeshakukosa mamangu. Mungu wangu. Chuga. Ndo mwenyewe sio mwenyewe kwanza. Umazi ndo mwenyewe babangu. Ndo mwenyewe. Mimi nilikwambia hivi mimi ukinipa kazi siharibu hata siku hii moja. Hata siku moja. Huyu anaonekana kashakula sana vitu vyenu. Sana. Hata mimi mwanzo pale alikuwa ananiletea mapicha picha baada ya kumuonyesha hela nyingi mfukoni ndo kanifuata. Sio unanielewa? Ile issue tu ambayo tumeongea mimi na wewe kuhusu hela, hela yake ndefu, inabidi uongeze. Arifu baba wewe kwa sababu wewe hela ulionipa umenigia shilingi 1030. Ile 1030 mimi vinywaji pekee yake ukatumia karibia 1045. Huyu ndo zake. Na mimi nimemleta kwa sababu gani? Huyu itikadi zake kama kawaida anajifanya yeye anakula vitu vya watu afa afanye nini? Arifu. Oi nini? Oh, kwa nini? Yaani akuwe mimi leo unakuja kuniuza. Ah, usikia wewe si ndo zako. Wewe si ndo zako. Huyu ndo habari zake. Tulia, tulia. Hebu piga mzee, tukupiga tukuue. Baba, ngome imepiga karibia crate inaenda crate ya pili. Noma baba. Noma. Alafu kataka nikimbie. Nikamuonyesha na muonyesha bunda hivi ndo. Anaona? Huyu ngoja nikaruke naye ndo karuka mimi. Sasa leo unalipa gharama za. Wala wasikaji wengine wako wapi? Wasikaji hapa wapo. Eh, ndio wale blokuu utakuwa apigie simu wale wote kwa sababu kila mmoja apige chake hata viwili viwili. Fresh maisha endelee. Hivi hivi mwanangu, tunaanza sisi mapema. Hivi hivi. Wao unakuja kunyosha bia mimi kule ili uje ununuzie au vipi yani? Kuuza vipi? Sio kuuza, sikiza. Wewe hapo umekuja hapa kwa ajili ya kulipa madeni ya watu. Umekula vya watu vingi tu, wewe leo ndo unalipa. Sio unanielewa? Waachani bwana. Nani akuache wewe? Sasa kutukimbia mwana. Uwezi ondoka mali yote mamangu, unaondoka vipi? Wewe unaweza kuondoka vipi mbele ya masela wewe? Tutakupiga juu ya kitu uanguke ufe hapa hapa hivi bila chenga. Wewe vipi? Mimi najenga. Tumuelekee. Unaanza au unianza mimi? Hapo tunaanza wote. Tunaanza ah, una zo mbili. Basi sawa. Wewe tulia. Ah, ndio tu wanyama nyenye. Wanaume hapa.